Nani huyo? You emasculated crackers. Ebu fungua hapa. Atulete kizungu nyingi peloni mumba hizi fungua mlango. Wewe kijana, nitachoma hii kibanda na nikuchape hapo ndani na nikulipe. Ebu toka nje. Hiyo malipo ni ya pesa ngapi? Na kwanza utanipiga ngumi ama na kiboko? Let me ask kiboko. You, how did this letter find its way into my doorstep? Lakini umeipata? Unasikia vile nakuuliza? Ebu nieleze kinaga ubaga hii barua imepataje mguu kwa mlango yangu? Okay. Ilikuja kwa kutumia mtambo wa miguu. Ukaona itupe hapo kama takataka. Lakini si ni yako. Na umeipata? Mimi sielewi hizo vitu nyingi zenyu unasema. Ebu nikuulize, wakati free primary education ilianza ulikuwa na hizi ndevu ama ulikuwa hujazaliwa? Wacha nikwambie kitu moja pia mimi. Usimuone paka amenyeshewa ukakuone chasho ni simba. Sorry. Usimuone simba amenyeshewa ukadhani paka. Unaona uzuri ya kwenda shule? Ungekuwa na process vitu haraka unajibu vile nakwambia. Kwanza wapi pesa yangu? Pesa gani? Ile pesa ulikuja kuchukua ya kampeni, ilikuwa kampeni ya kupiga spray ya umbo ama ni gani? Hiyo ni kama kuuliza mtu ati wewe, ile kweli mrenda nilikupatoka kula last month iko wapi? Sikunyime lakini huwezi ipata, mali iko huwezi ipata. Tusizoeane na wewe. Unajua kiendacho mgangani ki mkononi na kirudicho mkononi ki mgangani. You are a nobody. You are a nonentity. You are a nothing. Wewe si kitu. Huwa naubiri kitu moja hapa na huwa naimba. Imekuwa ni kama wimbo verse 1, 2 na 3 na bridge na chorus. Kuwa tafuta kazi. Tafuta kazi. Kazi ninaweka watu hapa town. Kazi nitakusaidia. Hmm? Na nilikuwa nasoma gazeti ya lini? Ilikuwa gazeti ya juzi ama gazeti ya lini? Ikiniambia kuwa nani wanachukua watu NYS, lakini hiyo wezi NYS hiyo. Unazafanya koroga. Sasa wacha nikuulize, katikati yangu mimi na wewe, nani anafaa kutafuta kazi? Wewe umekuja hapo unakaa kwa kibanda. Ona kala hiyo unavaa, shati hujapiga pasi. Tajiri, sorry, mpangaji acha nikwambie. Mimi nataka kutafutia kazi, huku hata kama mtu wa mkono. Wewe acha sitaki kusikia maneno zako. Kazi hutaki kusikia. Ndugu. Vipi? Kwa sana. Sasa usiniambia hujasikia. Usijaribu kusema hujasikia. Jasikia nini? Sema kitu kingine lakini useme hujasikia. Jasikia nini? MC Present Roshi featuring DJ Shit. Jasikia hiyo. Ah. Kwa nini usikiangi radio? Radio nasikia. Ni nini buda? Unasumbuliana na nini? Ndio gospel ambayo ina trend sasa hizi. Sijasikia. Ndio na trend sasa hivi. Mimi ndio mwenye na trend sasa hivi. Hizi Afrika kwangu. Ninza inakusumbua ama nini buda? Ninza? Nunua njugu, jibambe. Hii ni ya nini? Kula lunch buda. Na nywele chafu unajifanya hapa na viatu fake. Kwenda huko. Lakini leo ni nini mbaya shwali? Ni MC Present Worship ndiye julikani ama ni nini? Madam. Umengara uko smart unaenda? That is none of your business. Kila kitu nafanyika kwa hii boma ni business yangu. Hebu nifungulie hii gate. Na ninyosea mkono unipeleke penye naenda ama. Na umekufundisha kuongea, lakini sasa mdomo ndio yambatani na nguo. Ati gate. Sitia hebu nifungulie hii gate ama nikunyanyasea asira umeru. Let exit fee. Mimi si wale mabosi wenyu unasumbua nanga na unanisikia? I like your new attitude. Kumbe unaweza kasirika. Sitia nifungulie gate ama nikuitia crotas. Ndio pia simuogopi. Simuogopi. Lakini acha nikwambie kitu moja. Sasa hizi napenda hii class yenye umeshapandisha. Unajua unaweza afford kuwa my girl sasa hizi. Sasa hizi unaweza afford kuwa msichana mrembo wa Kimeru. Tan. We. Domestic tax collector amefika. Umelipia hii kamba? Sijui unatoshikana kichapo wewe. Au tu unajua unajionanga simba sana. Lakini acha nikwambie kitu moja. Whether you like it or not, I'm the new caretaker. Na lazima ufuate sheria, usipofuata ni wewe ndio utateseka hapa. Shiti mimi ndio simba hapa ikawangware, umesikia? Mimi na Diamond tunapelekana hivi. We, umekuwa kwa mkebe wa maka? Kuna mtu amenivamia hapo nje hata sijaona ni nani. Kuja nikupulize itapoa. Unajua ungesikia maneno, sasa zile ungelipa reverse exit fee pale nje. Hiyo ningekusimamia huko nje. Lakini sasa unaona lakini hata tupo pole utapu. Unaangalia? Kuangalia juu, narudi chini, kando na kando, it takes time. Unaona kitu siri za kusema kweli?
Unafanya? Najaribu kusema kitu ya maana. Umelipa water tax? Shiti, tuzoeane. Tumelipa bili ya maji kama watu wengine? Hiyo itoshi. Ebu acha. Tumelipa bili ya maji kama watu wengine. Unajua maji yenyewe peke yako unatumia kuoga? Imetosha kujaza swimming pool ya Kasarani. Nani analipa? Shiti, hicho umepoa kidogo hii. Inakuna baba umerukwa kichwa, si ndio? Jengo kwa wale wote wanavanga uniform huko nje. Ungetufikisha wapi wewe? Ungeshika kweli wewe? Unajua kitu anashinda kutoka hapa nje ni maswali. Watu wameniweka na maswali kwa Ugen Rose anaoganga kwa river ama kwa lake. Jana unaribu maji. Mdoso wangu lazima atasikia hii. Eh? Na unafunga kweli? Imagine. Wewe kuna madharau sana. Nafunga. Kwa nini unanitisha? Na jana acha nikupatie advice moja ambayo itakusaidia. Maji nasumbua kwa sana sana kwa msimu huu ambao kuna jua zaidi, maji nasumbua. Jifunze kuoga kama paka. Kujilambalamba. Ama uoge kama kuku. Kwa mchanga ndani option 2 ambayo itakusaidia. Shiti, enda jipatie advice muangalie freeloader wewe. Wacha nikwambie kitu moja jeni. Yaani badala ujipendekeze kwangu urudi chini kwa mchanga nikufungulie maji. Unaniongelesha vile unafikiria. Mdumawe kwa talent imekushinda kulipo ndani kubembeleza.